ati Kingpin wa mboma yake. Anaenda yeye anasikia wale wengine tribe zile zingine wanashikana pamoja juu ya Mkenya. Lakini yeye akiongea wewe ni Mjaluo, wewe ni Mtaita, wewe ni Mpokoti, utajua Kikuyu. Anafaa akiongea anaongea saa hii hata atuhesabu Gashagua. Wale watu wanahesabu Gashagua ni watu kidogo. Hata njana kwa matanga mliona wa Kenya wakufurahia. Swali mbili tu za mwisho eh. Tuliona juzi Uhuru alikuwa pamoja na Mudabani. Na wakati huo Gashagua alikuwa anapeana unga. Labda kwa maoni yako, unahisi kuna uwezekano labda huko mbele Ruto atakuja kumtenga Gashagua kwa sababu inaonekana anamweka Mudabani karibu. Hizi wafikia. Lakini nyinyi mnasimamiza mtu mahali popote mmempata, mnataka kujua maoni yake. Mimi ile maoni niko naye leo ni ya ile pesa president ameamua kunyang'anya mfanyikazi. Kwa sababu hakuuliza mfanyikazi before aanze kutoa pesa yao kwa akaunti yao. Na ile mahesabu nataka kufanyia wasomi wetu wa Kenya na watu ambao wamesoma kuliko mimi, yule mtu wa chini na yule mtu wa kawaida mwenye analipwa na serikali analipa 30,000. Ukiangalia 30,000 ukitoa 3% ni 900 shillings. Kwa 900 shillings nataka wa Kenya wafanye hiyo mahesabu. 900 shillings kwa mwaka ni 10,800. Tukihesabu 10,800 ndio ile pesa unakatwa kwa mwaka moja. Kwa hivyo nyumba ni ya 1.2. Ukihesabu hiyo miaka ile utalipa hiyo pesa yenye unaibiwa na serikali ni miaka 100 na. Na kwa maisha ya dunia hii hakuna mtu ataishi kuliko miaka 100. Hata wale wako kwa serikali saa hii ile pesa wanakatwa hizo nyumba hawataingia. Kwa sababu ile pesa unakatwa ni 300. Kwa hivyo orende wa Kenya wajue serikali ya Kenya kwanza orende imeibia Mkenya na imeibia mfanyikazi. Kwa sababu tuhesabu kama askari. Askari yule analipwa pesa mingi, analipwa 28,000. Anakatwa 900. Kwa hiyo 900 hata akifanya mahesabu, hata watoto wake hawatawahi lala kwa hiyo nyumba. Kwa sababu miaka 100 kutoka maumbile na ile maumbile iko ya saa hizi, hakuna mtu anafikisha 70 years kwa ile maugonjo imetokea. Kwa hivyo kitu naomba serikali yetu ya Kenya kwanza, hurumia Mkenya. Ile mzara unamulipa hata mahitaji haimsaidii. Yule mtu ambaye unamwambia wewe unamlipia nyumba, kuna mwenye alichukua loni akajenga ka nyumba yake. Orende anaendelea kulipa loni. Alafu wewe unampea mzigo mwingine. Kwa hivyo naomba president wetu, mimi nakuheshimu wewe ni rais. Punguza advisor wale uko nao wanataka tu kukula na tumbo zao wakiumiza wa Kenya. Ile nyingine naweza ongea ni ile ya Gashagua. Gashagua wewe kila siku ukiongea unaongea Kikuyu. Wewe ni deputy president bwana. Unaongea Kikuyu kila siku wa Kenya ni wewe kama uliitwa deputy president wakati uliapishwa kwa hiyo ofisi. Unavaa unjiheshimu na ukizaa unjiheshimu ujue wa Kenya wanaumia kwa sababu ya hiyo ofisi yako. Na ukizaa jua wewe ni Mkikuyu, ondokea. Na ndio nataka kuomba Mmeru, Mwembu, Mudharakanithi, jitoeni tuwe Mount Kenya East, ndio tuko na vijana wetu, tuko na Kindiki. Tuko na Justin Muturi, tuko na Munya, tuko na wengi. Munaweza tusimamia, tujitoe kwa huyu mtu ako na aibu kila siku. Wewe uko kwa matanga, rais anaongea na Raila vizuri, na wewe ukisimama ni matuzi. Kila siku ukienda kwa Ruto, Mukalenjin. Saa hii ndio ni Moi aliestendiwa contract yake na President Ruto. Saa hii Isaac yule alikuwa natuzi Ruto kila siku kila mchana. Saa hii amepewa kazi. Wewe na wewe ukiamka usiku ni Uhuru. Ukienda mchana ni Uhuru. Sisi tutaizi kupigana na Uhuru mpaka lini? Tuko na miezi 8. Watu wanalipa ushuru. Kwani Uhuru amerudi kwa serikali yenu tena kuchukua pesa? Kwa hivyo tunaambia Gashagua wa Kenya wamechoka na matusi yako na wa Kenya wa Korendi ku move on. Na naomba Raila leo hii tusiende maandamano tena, wacha wa Kenya wenyewe waende wakajipiganie. Kwa sababu saa hii wa Kenya wamefika mahali kila mtu anaomba tuende maandamano. Kwa hivyo wa Kenya ndio wanataka maandamano. Usiposikiza Raila, maandamano itakuwa paka kwa mboma zenu. Kwa sababu pesa umechukua, achagua yeye ni deputy president wa Kikuyu, hana haja na wale wengine. Na Wameru ndio nawaambia hakuna mahali mmehesabiwa. Ukiangalia Wameru, ukiangalia Mudharaka, ukiangalia Mwembu, hakuna pahali tuko. Lakini wa viongozi wetu wananyamaza. Kwa hivyo mimi niko rende kupigania haki ya watu na nitapigania paka mwisho. Na ninapigana
kwa sababu ya watu wale wanaumia kutoka Meru, wale wanaumia kutoka Embu, yule anaumia kutoka Tharakanithi. Kwa sababu tunaitwa Mount Kenya, tunapata nini kwa hiyo Mount Kenya? Kwa hivyo hiyo mahesabu, ndio naomba Wakenya wafanye hiyo hesabu, ajue ile pesa tunapunguziwa kwa mizara inaenda 3%, utalipa miaka 100 kwenda juu. Kwa hivyo hakuna nyumba unalipa, ni kunyang'anywa direct. Asanteni, Mungu awabariki Wakenya. Swali tu mheshimiwa, sababu unafahamu wewe ni mtu wa upande wa Mount Kenya, umekuwa na hizi vita zenye zimekuwa zikifanyika kwa chama ya Jubilee kati ya Kioni na Kanini Kega kutoka chama. Unafahamu wewe ni mtu wa karibu sana na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi kitu nawezaambia Kanini Kega na Sabina Sege, hata kama umetajirika usisahau mahali ulitoka. Hata mtoto ukinyonya ufai usahau mama yako ndiye alikunyonyeza na akakulea. Angetaka unge nyonye ufike mahali huko. Kanini Kega kama si Uhuru angefika hapo. Na hata saa hii nataka kuambia Kanini Kega na Sabina Sege, munafikiria munatuzi Uhuru, Ruto anafurahi, Ruto anawasoma, anaona hata akiwainua kuliko hapo, nyinyi ndio mtakuja kumsumbua. Kwa hivyo mkijua vizuri na mkitaka kusaidika, heshimu Ruto, heshimu Uhuru, ndio wale viongozi wengine wa waheshimu. Na nataka kuambia Kanini Kega na Sabina Sege, wapae wa example na Mkalenjin, wapae wa example na Mjaluo, wapae wa example na Muluya. Waluya walikuwa wanapigana, Wanjaluo wanakosananga, lakini hawezi tuzi kingi wao. Hakuna siku Kanini Kega mimi naweza muheshimu. Yule ni mtu nani, yule maskini bwana. Mpaka saa hizi watu wa Mount Kenya, kwani tutaheshimu maskini kama Kanini Kega? Ana hata ya kukula yenyewe, tumbo yake bando. Mpaka saa hizi mheshimiwa, watu bado wanajiuliza nani ndio Kingpin wa Mount Kenya, ni Gashagua au ni Uhuru? Gashagua atakuwa Kingpin wa nani? Na hata maongeo yake unasikia anaongea Kikuyu. Gashagua anaongea kama MP. Orende Gashagua ni MP. Kitu ile tunaweza sema ni tuheshimu Uhuru kwa sababu ana uwezo. Na Uhuru sisi ndio tulimuinua. Na kiwango ile Uhuru wako, kwa wale wote unaona wanaongea wa Kikuyu, ndio unaona zii tumeanza kusema. Wakati ya Kibaki hatukuwa tunaongea mambo ya Mount Kenya East. Wakati ya Uhuru hatujawahi ongea mambo ya Mount Kenya East. Lakini wakati huu Gashagua tumeanza kuinua mikono, tunasema Wameru wajiondoe, tuwe na kaunti na nini yetu. Tukienda kwa serikali tunajiongelea. Labda mheshimiwa, swali ya mwisho ni nyinyi kama watu wa Mount Kenya, viongozi wa Mount Kenya, ni kipi wa mnaangalia kwa kiongozi ndio akuwe kingpin wenyu ama awaongoze nyinyi? Kile kitu tunaangalia kwa kingpin ni yule mtu anaongea sauti ya Wakenya, ni yule mtu anaongea sauti yenu. Ukisikiza Gashagua kama wakati anaongea, yeye ni kingpin wa mboma yake. Anaenda yeye anasikia wale wengine tribe zile zingine wanashikana pamoja juu ya Mkenya. Lakini yeye akiongea, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mtaita, wewe ni Mpokoti, utajua Kikuyu. Anafaa akiongea anaongea saa hii, hata hatuhesabu Gashagua. Wale watu wanahesabu Gashagua ni watu kidogo. Hata njana kwa matanga mliona Wakenya hawakufurahia. Swali mbili tu za mwisho, tuliona juzi Uhuru alikuwa pamoja na Mudabani. Na wakati huo Gashagua alikuwa anapeana unga. Labda kwa maoni yako, unahisi kuna uwezekano labda huko mbele Ruto atakuja kumtenga Gashagua kwa sababu inaonekana anamweka Mudabani karibu sana? Hata wewe ukiangalia leadership ya Musalia na Gashagua, hata kama mimi ni wa Mount Kenya na vaa nililie Gashagua, leadership ya Musalia ni mtu ana hekima. Hata mimi juzi tulikuwa na Musalia, lakini mimi ndio ni mtu wa Raila, Gashagua hawezi nizalimia. Ndipo the president ina gani, yule ni mtoto. Sasa hii ukienda kwa Musalia anakupea heshima yako. Ingine ile Wakenya hawajui, Musalia, Raila, Uhuru, Ruto, hawa wote ni watu wamekaa kwa hii Kenya na wanajua Wakenya wanataka nini. Huyu ni wa taa moja MP, taa moja ingine akaangukia kiti ya deputy president. Ya mwisho hapa, unaona hizi bipartisan za Azimio na nini na UDA zikileta matokeo yote mazuri? Sile zitaleta matunda. Wajua matunda inatokanga kwa viongozi kuongea. Si tunaomba hiyo maongeo yao iendelee, kwa sababu wanaume kama wanakaa chini waongee mpaka kuwe na nafasi. Ya, tunaomba Mungu. Mimi ile naomba, najua kutakuwa kuzuri. Vile tuliona hata rais wanazalimiana na Raila, hata nilikula uwali, sijawahi kula uwali hivi karibuni. Kwa sababu Raila mimi nasikianga mahali Raila anafurahi, mimi roho yangu inafurahi. Raila akisema niache wiru cha saa hii naacha mimi, sitaki kujua.
Kwa sababu Raila ile anateteanga, Wakenya wengi hawajawahi jua. Raila anatetea mpaka roho yako. Lakini kuna mkenya mjinga anasema Raila anataka pesa. Akitaka pesa kesho angekuwa amechukua. Lakini anatetea haki ya mkenya. Na ile katiba inafanya mlemavu aongee ni Raila. Chakula ile tunakula vizuri tunapewa heshima ni Raila. Yani hata kupata mtoto ni Raila, yule anakataa aende mahali anataka. Asante mheshimiwa. Asante sana. Acha tuondoke.